What a wonderful thing it is to be in the house of God. Yes. Hallelujah. Yes. Let me first of all begin by confessing that this is indeed the day the Lord has made. Yes. Personally, together with my house, yes, we shall surely rejoice, yes, and be glad in Him. Yes. I don't know about you, but how I wish you took my word, that irrespective of what the enemy could be speaking, make up your mind tonight to rejoice and to be glad. Yeah. Let me repeat it again. Wakati anapokuambia kwamba furahia noima kenikia siku hii, bado anajua kwamba kuna changamoto katika maisha yako. Unaposikia kikwambia furahia na umakinikie, in a happen way he's trying to tell you that I agree with you that the weight on your shoulders is unbearable, and that you do not have enough adjectives to describe in that particular situation before the Lord. Ninawaona watu ambao japokuwa wanajua kile wanataka, lakini kwa sababu ya uzito ambao na kampani hiyo kitu, wanapofika mbele za Bwana wanashindwa hata kutamka. Maana machozi yanafanyika kwa wingi zaidi ya vile maneno yao yanaweza kueleza. Ninaona watu ambao vitu ambavyo vinawakula japokuwa wanavijua, lakini vimebeba aibu mbaya sana ndani mwake, to the extent that they lack the confidence to share with anybody. And let me repeat it again, brethren, even before I bring the word of God. Kuna kijana ndani humu ambaye alikuwa jambazi, alikuwa muuaji, alikuwa ni mtu ambaye haungelitamani kama mzazi watoto wako kuitanishwa hata na mazingira yake. Siku moja akaenda kama na jinsi mama mzee jioni, wakati alipojua kwamba huyo mama amemjua, akachukua kisu tena akaongeza huko, na kisha mtu akaona na akachukua picha akaiweka katika social media. Yeye alijua ya kwamba ni evidence anajaribu kukaba. Kuna wakati we can implement some alternatives through which we think we are solving our problems. But how I wish you get me that the way to Christ is one way. Alternatives will eat your resources. Alternatives will cost your time. Alternatives will eat your testimony. Alternatives will eat your time. And this is Kiliza Lilio Fanya. Akaona kwamba kuficha evidence ni kumuua huyu mama. Kumbe kuna mtu alikuwa anaona mahali. Akashoot hiyo video vizuri na akairelease kwa social media. Kijiji kilipoona yule alikuwa ameua huyo mama, na akaona ya kwamba ni huyo kijana ambaye kila mtu amechoka na yeye. Kumbe they were waiting for an opportunity to explore. Kuna vitu ambavyo viko katika moyo wa maadui zako, ni neema ya Mungu imekulinda tu, otherwise wanatafuta an opportunity when they can carry the sacrifice bearing your name katika madhabahu ya watu ambao ni maadui za Mungu. Nisikiliza, wakati walipoona kile kimefanyikia huyu mama, wakasema today is today and enough is enough. Kila mtu akachukua panga, mwingine akachukua jembe, wengine ni mipini, wengine ni shoka, wengine ni mawe. Watu wakabeba viberiti, watu wakabeba tires, wakasema the time is now when we are solving this problem once and for all. Wakaenda wakamkumbatia huyo kijana akiwa katika chumba chake, wakaanza kumkatakata. Kisha kijana akatoka mbio akikimbia. I am talking about you. Now put yourself in the shoes of this young man. Wakaanza kumkatakata mpaka inaanguka kwa kichwa. Jamaa na plead, but he doesn't die. There is a lot of collaterals you are encountering today. It is so painful, you are losing some valuables out of your life. But one thing the Lord has given you, a sign that is together with you, He has not allowed the moment to consume you. I repeat it again, it is painful, yes. But tonight the Lord is confirming you are going through it successfully. Not as anybody else may
have gone through it. Wengi walikatwa panga moja na wakakufa. Wengine wakatupiwa jiwe moja wakapoteza ushuhuda. In the process of running, akafika pahali akaanguka, akaishiwa na nguvu, akafente. Wakaona wamemkatakata, damu imejaa kwa nguo all over. Wakaamini amekufa. Na kwa sababu walikuwa wamemchukia to the extreme, wakaamua kwenda kutafuta mafuta ya petroli, wakuje wamuwashe katika taya. Emana hawakutaka kuona hata kaburi ambalo lingeleta ukumbusho wa jinsi ambavyo process ya life yake ilivyokuwa. Sikiliza kile kilipofanyika wakati wameendea petroli. Wale watu or what on the other school, the mob, wanafikiria kwamba they have harmonized the situation to a specific percentage. Wanangoja sasa ni finishing line. Kijana akapata nguvu tena akatoroka. But this time amekimbia, akaingia katika boma la mzee mmoja maskini, mzee ambaye hakukuwa na chochote. Nyumba yake ilikuwa ni single room, na hata haikukuwa na dirisha ambalo kijana angepata kurukia aanguke ule upande mwingine. Hakukuwa na kitanda cha kulalia, alikuwa analala katika jambi kwenye hiyo nyumba. Kijana akamlilia huyo mzee, akamwambia mzee, tafadhali nisaidie. Kijana akamuuliza, nikusaidie vipi kijana? Kijana akamwambia mzee, tafadhali hawa wanataka kuniua. Mpo mzee akamuuliza, umefanya nini? Kijana akasema, I raped and killed. I repeat it again, brethren, in the house tonight. Najua kuna mtu wako hapa na kusudia Mungu amfanyie muujiza. True miracles begin with the truth. True miracles begin with the truth. True miracles begin with the truth. Truth to your wife. Truth to your husband. Truth to your parents. Truth to your pastor. Real miracles begin with the relationship. Mzee akaambiwa ya kwamba I raped and killed. Sometimes you may not know how it will begin, but once you say the truth, the heavens already have launched your miracle. Because Jesus is the way and the truth and the life. Whenever you are struggling with the truth, you are struggling with Jesus. In your name I beseech you by the mercies of God, stop struggling with the truth. Somebody help me preach again. Speak out to your neighbor. Tell your neighbor, I beseech thee by the mercies of God, stop struggling with the truth. Kila wakati unapongangana na ukweli, ni Yesu unangangana naye mpendwa. Hakuna mtu aliwahi ngangana na Yesu akashinda. Hitler anaweza shuhudia pamoja na familia yake. Wakati wa Hitler walingangana na Yesu, Wakristo wakajificha katika maandaki, lakini Hitler ameondolewa. Sasa hivi kanisa liko on the ground. Uliza China watakwambia. Hata katika enzi za kwanza Marekani wanaweza kukushuhudilia. Na kushuhudia kwa jina la Yesu, kama wachawi wa kwenu wanang'ang'ana na mwamba ambao hawawezi kuupasua. Usigonge mkuu wako katika mwamba, ni mkuu wako unaenda kuumiza mpendwa. Wakati kijana aliposema ukweli, mzee akatoka nje ya nyumba, akaenda kukutana na hao mob justices ambao walikuwa washafika katika ile compound. Wakasema, mzee, tupatie huyo kijana. Usipotupatia huyo kijana, tutachoma boma lako lote, tukuwe wewe pamoja na yeye. Mzee alipoona ameshindwa kuwa convince, akarudi kwa nyumba tena kuongea na kijana. Akaambia kijana, nimeuliza tafadhali wakusaidie, lakini wamekataa kukuelewa. Ndipo tena kijana akarudia akasema, mzee, you may not be having it, but you have all it takes to help me. Listen to me, brethren, you may be so low, but you have all it takes to save your family. I am yet to repeat it again. Nehemiah hakukuwa mtumishi wa Mungu kuanzia mwanzoni, lakini aliposhikwa na ule uchungu na kaongeza ibada juu yake, mbingu zikaanguka.
kamuitimisha kama mtumishi wa Mungu na Mungu akamtumia kurekesha kuta za Israeli e kuta za Yerusalemu. Nisikilize tena, you could be jobless, the marriage may not be working, the children may be a mess today, they may have lost their academic excellence, but how I wish to repeat it again, you still have all it takes to make it look right, and that's why God has conserved you till right now. Otherwise, it could have consumed you. Nisikilize tena nikwambie, kijana akalia akasema, you have all it takes to save me. Ekinze akamwangalia kijana akamwambia, nipatie hiyo nguo yako, nguo yako ambayo imenajisika, nguo yako ambayo imekatakatwa, imepata kuhukumiwa, nguo ambayo iko na matone ya damu ya dhambi, nipatie hiyo nguo yako nivae. Mzee akatoa yake ambayo ni safi, akachukua na kampatia kijana, isipokuwa akamwambia kwamba miujiza inaanza na mahusiano. Akamwambia, tafadhali ninaomba ukahusiane pamoja na mimi, maana mimi nimeivaa nguo yako, lakini wewe umeivaa yangu ambayo ni safi. Kama kuna chochote unaweza nifanyia mimi kama mwokozi wako kwa sasa, hakikisha ya kwamba umeilinda nguo yangu, yes, na umetunza usafi, yes, ulioko juu ya nguo yako, yes. Mzee alipovaa nguo ya kijana, alipovaa nguo ambayo imehukumiwa, alipovaa nguo ya huyu kijana, akatoka nje ya mlango wake. Vijana pamoja na wakazi wote wa kijiji wakaanza kumkatakata, kisha baadaye wakapata kumuua huyo mzee. Najua unasema they killed an innocent man. Once mzee alipovaa hiyo nguo, innocence ilipata kutoweka, akapata kuvaa vazi la guilt, akapata kuvaa vazi la condemnation, laana za watu wa kwao. Nisikilize tena, hicho ndo kinaitwa neema ya Mungu. Neema ya Mungu inamaanisha ya kwamba Mungu ametoka katika madaraka yake, amekuja katika kiwango chako, apate kureason pamoja na wewe. Maandiko yanasema, come, let us reason together. God is inviting you that you may reason together with him. God is inviting you that you may reason together with him. Anasema, I am so bigger than your mind and science itself can comprehend, but I'm choosing to humble that we can reason together concerning this moment that is eating you. He is inviting you to reason together. That is what the grace of God simply means. Neema ya Mungu inamaanisha Mungu anafanya maamuzi ya kuegeza ndani mwako pasipo na maoni yako. Makabazeketelibasanta, niruhusu nirudie haya maneno, japokuwa yanaweza kuja kwako kwa njia ya kushtua, lakini hivyo ndivyo ilivyo. Juzi nimekuwa nikisaidia familia, ni ndoa ambayo imeng'ang'ana kwa muda mrefu na abortions. Kila mara na mke anashika mimba zinatoka, zinatoka. Sasa anahesabu mtoto wa 11 ambaye amepata kutoka mwaka jana, mpaka wakafika pale mume wake akasema, ninaona ninakutesa vibaya mke wangu, maana hii damu inayotoka mingi na hizi madawa unazoishi ukikunywa kwa ajili ya kutibiwa baada ya mimba kutoka zinaenda zikiathiri afya yako. Naliomba ukubaliane pamoja nami, twende ukang'olewe uzazi wako, ukapate kutoka sasa, upate tu kukuwa ni mwanamke katika hii ndoa, kisha nijitafutie watoto pahali. Wakati wa kipindi cha maombi ndipo kufunuliwa ya kwamba huyu mwanamke wazazi wake hawakukuwa wanashika mimba, hawakukuwa wanazaa mtoto wa kike. Hivyo basi mama na baba wakatoka, wakaenda kwa mganga, wakaambia mganga, tunataka mtoto msichana. Mganga akawaambia kwamba tawapatieni, ninawapatieni huyo msichana namtaka, isipokuwa kuna kiwango kidogo cha dhabihu
ambayo nitahitaji mkapate kutoa. Hivyo basi kuna damu ya kuku na kondoo zilimwagwa, tena kisha baadaye wakapewa masharti ya pili ya kwamba waende kwa mtu wakaipe mtoto mchanga chini ya miezi sita, wachinje kichwa chake, waletee huyo mganga, ndipo afanye tambiko ambalo litawasaidia kuhakikisha ya kwamba tumbo ya huyu mwanamke inafunguka, wawe na uwezo wa kuzaa mtoto msichana. Akaajiriwa katika familia moja kama housewife ama house girl, whatever language you may understand. Wakafanya kazi katika uaminifu, wenye boma wakaona ya kwamba huyu mama ni mwaminifu, kisha wakamwamini to the extreme ya kwamba wakimwachia mtoto wanaenda kazini. Alipoona hiyo chance imepatikana, akachinja mtoto wa wenyewe kichwa, akaweka kwa bagi, akaenda pamoja na mume wake. Wakarudi kwa mkeka, wakamwambia baba tumerejea tena. Kisha wakatoa nguo zao za ndani, wakachanjwa katika sehemu zao za siri, wakapakwa majivu, na ndio baadaye mganga akakuja na hicho kichwa akakizika katika bedroom yao chini ya kitanda. Wakachimba shimo, wakaweka hicho kichwa na damu yake yote, kisha wakafunika na plaster floor mzima. Listen to me, so take something in the house tonight, even before I bring the word of God. Because today we are praying with our loved ones. There has got to be order being set straight on the foundation of our lives. Listen to me. Kweli wanaenda wakapata watoto wasichana, wanazaa milolongo ya wasichana vile walivyotaka, lakini kuna jambo linafanyika mpendwa. Both God and the devil may bless. Shetani pamoja na Mungu wanabariki, isipokuwa maandiko yamekuwa very specific ya kwamba baraka za shetani zinatajirishwa, ndio, isipokuwa ule utajiri unapata kuambatana na machungu. Kile ambacho shetani amekupatia ni lazima atapata kukuchia. Kuna baadhi ya watu hapa kwa sababu ya desperation umeenda mahali ambapo kuna abudiwa Mungu, uliamini kuna abudiwa Mungu, ukapewa sabuni ya fulani hivi kwamba ni sabuni takatifu. Kuna maji ukapewa ya kwamba ni maji matakatifu ukunywaje. Kuna mchungaji mwingine ambaye aliharibu maisha yako, alichukua mafuta, silaha ya madhabahu ya Mungu, akaitoa kwa madhabahu, mahali ambapo inapaswa kutumiwa na kuhani peke yake, akakupatia ukaenda naye unapakanga kwa mikono kabla usalamie mtu. Huyo ndio mchungaji ameroga maisha yako. Maana kuna baadhi ya hivi vitu hata mke wangu huwa haguzi. Nisikilize niwaambie, ni wapendwa, mafuta ni ya kuhani peke yake. Mtu hajanisikia nilisema amen. Ukienda pahali ukipewa vitu kama na hivyo, kwamba uende ujifanyie ibada yako mwenyewe, huyo ndio mtu anaharibu maisha yako. Na that's why unapopata hao watu ambao wanapewa mafuta na sabuni na maji wakienda nayo nyumbani, maisha yao hayako straight. Kuna kuumia mahali ambako hawajui kunatokana vipi. Ni yale madhabahu yanakutesa, ambayo ulidhania kwamba ni madhabahu ya Mungu. Laiti ungekubaliana na mimi tukahubiri injili iliyotimamu Nairobi hii, watu wakapate kumwabudu Bwana katika unyenyekevu, katika roho na kweli, licha ya changamoto, licha ya udhaifu wa pesa, licha ya udhaifu wa masomo, licha ya usaizi ya bodi, licha ya udogo wa mili zetu, lakini tuyatekeleze mapenzi ya Mungu. Shetani anabariki ndio, lakini baraka za shetani zinaambatana na machungu. Sasa huyu mwanamke amepata bwana mzuri, bwana tajiri, wanaishi vizuri, wanaheshimiana, lakini kuna machozi yako katika macho yake kwa sababu ya wimbo wa abortion. Huyo mtoto wa wenyewe ambaye damu yake iko katika anka ya kiroho inaishinki ikiuliza, ni nini nilikosa ya kwamba wakareplace maisha yangu pamoja na hayo yenu? Basi ilimradi bado niko katika anka ya kiroho, hamtaona
mwana uhai. Na ndio kwa sababu unashika mimba zinatoka. Wasichana mko hapa na unatoa mimba nisikilize. Hiyo damu ni hatari. Hiyo damu ni maisha. Itaishi ikiuliza, nini nilikosea baba na mama? Wakaninyima nafasi ya kuishi, wakawapatieni nafasi yangu. Na ndio kwa sababu maisha unaishi kwa sasa sio yako. Ni maisha ya kivuli. Ni maisha ambayo sio yako. It is an alternative life. Somebody else is supposed to be alive on your behalf. Na ndio kwa sababu unasoma lakini haupenyi. Maana kuna siri mama yako na mama yako wako nayo ambayo wewe hauijui. Ilikuwa na aibu kubwa to the extent ya kwamba hawakuambia yeyote katika familia. Ezekiel 18 inaanza kwa kuuliza, mnamaanisha nini mnapotumia metali hii katika nyumba ya Israeli? Metali ni kwamba wazazi walikula mizabibu mibichi, badala yake ni meno ya watoto imekuja kukufa ganze. It's a humble way of telling you the life you are living. You are harvesting the bread that you did plant the seed. How do you feel being told the life you are living today is not your life? Na interact na wasichana wengi sana kutoka Dubai, kutoka Arab Emirates countries, wameenda kufanya kazi za nyumba. Unasikia mtu anaongea Kiingereza kiko constructive. I perceive this is a lawyer in spirit. Na muuliza, please, I'm humbly enough requesting to know your profession. Anakuambia, I'm a product of Kenya School of Law. Mpaka ninashindwa nani nini umeenda kufanya katika nyumba za watu, mtoto wangu. Anasema, pastor, I went to the moment of desperation to the extent that I could not solve anything. Mme wangu akatoka akaniacha akatafuta mwanamke mwingine, alikuwa na pesa, akaniacha peke yangu na watoto. Nikajaribu kwenda nao kwetu wajoma wao wakawafukuza. I could not carry that particular weight. Nikachukua watoto wangu nikawapatiana kwa rafiki yangu, nikamwambia, ishi na hao watoto, ninaenda kazi, nitalipa nyumba yako, nikupatie shopping yako pamoja na watoto. Hivyo basi, pastor, hata ninapoongea na wewe saa hii na nitamani nikutumie dhabihu upate kuomba na mimi, lakini nimeishiwa hata kuipata, kwa sababu pesa zote ninazozipata kama mshahara inabidi nitumie yule mwanamke kama neema tu kwa ajili ya watoto wangu. Sivali watu wako katika hizo kazi sio kwa kupenda. Wengi ambao nimeinteract na wao, it is because something did work and they therefore chose to pick something else as an alternative way to. Tonight I feel deep within my spirit, the hour of grace has come. When God is working on the foundation of somebody, let the records be set straight. Ninaekea mtu mali hapa agano leo. Katika haya madhama ulikuwa kuhani wako. Kama you are beginning a new chapter, different from the bloodline, different from the innocent, the kids that your fathers collected along the experiences of life. Makatara baba uzeki kile mazanta. Mtu simama tu mambie, I need the touch of the grace before I bring the word of God. Simama tu kwa miguu yako mwambie, Bwana, I need the touch of the grace. Touch me with the touch of the grace. Ukijisikia kupiga magoti ni sawa. Ukijisikia kuinua mikono ni sawa. Ukijisikia kulala chini ni sawa. Ukijisikia kupiga nduru ni sawa. Lakini nasikia Bwana anasema, the hour of grace has come. When I'm giving you the treasures of darkness and riches in sacred places, so that you may know I am the Lord your God that has called you by name. Somebody call for the grace. Wengine chapokuwa muko katika kazi, lakini mnazivumilia kazi hizo. Kuna anxiety, kuna aina fulani ya uoga imepata kuchekeka ndani mwa kifua chako, because you don't know about the way out tomorrow. Kwa vile vitu vinavyofanyika, kuna uwezekano shida inaingia e mahala pako pa kazi. Mtu katika nyumba yako kwa jina la Yesu,
Mambie Bwana nikuze na mkuzo wa neema. Natamani neema initendelee. Sijui nini ni baba zangu walifanya ambacho kimekuja kuumiza ndoa yangu. Sijui nini ni mama alifanya ambacho kimekuja kuharibu patani yangu ya ndoa. Sijui nini ni yako alifanya ambacho kimekuja kumeza hatima yangu. Sijui nini ni hiki walifanya ambacho kimekuja kuumiza masomo ya watoto wangu. Ninapata vitu vinanitoweka, ninapata vitu vinapotea, ninakuza mali zinaniondoka, kupitia kwa ajali za barabarani, kupitia kwa magonjwa ya kuambushe, kupitia kwa dhiki za kupiga hapa na pale. Naliomba katika jina la Yesu, maana Bwana ninasaidiwa hata na wakwe zangu, ninasaidiwa na brothers in law, ninasaidiwa na sisters in law, ninasaidiwa na father in law, ninasaidiwa na mother in law. Badala ya mimi kukua ndiye ninayewasaidia, naliomba Baba tafadhali, sawa na jinsi umenikuza huyu kijana, niguze na mguzo wa neema. Ukajisikia kupiga magoti katika madhabahu, njoo katika madhabahu piga magoti. Ukajisikia kulala chini, njoo ulale katika madhabahu. Ukajisikia kuinua mikono, ikainue mikono yako katika madhabahu. Mwambie Baba, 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 nahitaji mguzo wa neema. Mutuka Oh,
spirit of man. Tonight, our Father, we gather together on the mountain of God as a family of God. Irrespective of what the foundation could be speaking. Numbers chapter 6, verse 27. The Bible says, and they shall mention my name upon their children, and I will take over. God is taking over. God is taking over. Honey, God has given you a sign in the course of the week. You saw a sign on your mother-in-law. You also saw a sign on your wife. And you saw a sign on your newborn baby. Those are three signs that God showed you instantly to prove to you he has a journey to walk. But the Lord is saying, I did this for you as a result of Psalms 34 verse 8. Test and see that the Lord is good. But this time now the Lord is saying, the next awakening is coming as a result of your relationship with Him. I charge you with this. Worship God. Yes. Worship God. Worship God. What you're fighting with is bigger than you can comprehend. But the worst of it all, what is still hidden behind the walls that has not been revealed to you is more wild. Till you wait when it is revealed, you shall have been consumed. Therefore, my son, my daughter in the Lord, I charge you with the best security you need, the worship of God. Worship the Lord. Live responsibly. Fear the Lord. Yes. And you will experience the joy of salvation. Put your hands in my hands. Excuse me.
by the anointing of the Holy Spirit, signified through this oil as a symbol of the Holy Spirit, I break the yoke of the enemy over your life. Yes. And by the grace bestowed upon my life, yes, and through these hands, yes, I bless you with that opportunity that will transform, yes, your life. God has opened doors for you, yes, and I charge you with responsibility. God bless you. Even as I declare, spirit of excellence is upon your head right now, and let it be known by the heavens and the earth that your foundation was planted by God. In Jesus' name, may God be with you. Shalom. God bless you. Hallelujah. God bless you. God bless you. Doing. Yes, that is good. Come on. God bless you. God bless you. Praise the name of the Lord. Nashukuru sana kuwa nanyi. Na nimekuja hapa siku leo. Na mbele yangu niko na jamii yangu mzuri sana. They are so beautiful. I love my family. I couldn't want to talk too much because actually, it's the time of the Lord. Tumetembea sana. Mimi na hii jamii yangu tumetembea sana. I want to say thank you so much. Nilijuana na apostle. Tukazungumza tu kwa simu. Huyu mtu wangu alikuwa mgonjwa. And she was just weak. So I was asking her, what is wrong with you? I just feel weak. Even I can't talk. I can't give you a call. Na uzuri nikaongea na boso. Within 3 minutes, up to now, she's well. Then the second thing, my son, he was just crying. So I also talked to a boso. Within some 5 to 3 minutes, the boy cooled down. My mother in law, the same applies. She was sick. Apostle akampigia simu nikapata ushuhuda kwa mama kwamba she is doing well. What I want to do, mimi ni naitwa Harry Musa Akala. Praise the Lord. Before much ado, I want to say that we need also to hear the voice of my wife. Yes. It's so sharp and bold and beautiful. I think she really to be the church of God. Praise the Lord.
and every time I go anywhere, huwa anasema any place watu wawili ama tatu wakikusanyika inakuwa ni nyumba ya Bwana. And any place I go, mwalimu, mimi nakuwa kama mwanafunzi mzuri. I normally go with something that can move me. But listening to the word of God, when I go and you ask me, what did they say? Sita sema, wanisema asani tukuja saa tatu. I will say, madamu anisema, whenever God delays your destiny or you feel God has left you, there is something big He is preparing for you. Amen. Then to summarize your teaching today, you said that persistence breaks resistance. Praise the Lord. I've summarized for those ones who are not listening or they were moving around. When you persist, you pray, you persist, it will break the resistance that are shielding whatever you are planning to do. Amen. Nashukuru sana pastor for what you have done for my family, and I wish that tutaendelea kushiriki na nyinyi. I'm Paul Metin Akala. God is faithful. God is faithful. God bless you. Bless you. Be well with you. Amen. Shalom. Shalom. He has committed himself to do something. God will give you what you need for yourself, with your family, Amen. For His work, Amen. And for the service. Shalom. Shalom. Are you telling me? Karibu tena. Amen. Safari mama, ni ndefu sana. Safari mama, ni ndefu sana. Nione huruma. Nione huruma. Nione huruma. Nione huruma. Maisha haya ni mazito sana. Nione huruma. Maisha haya ni mazito sana. Nione huruma.